Kia ke vita kwa tayari. Ni mfungo wa channel ya Masai. Mbona ulichoose Masai na wewe? Mimi ni Mkikuyu. Na Mkikuyu na biashara you know. Na Mkikuyu apelekangi pesa mahali hata pata faida. Number 2. Enchipai TV is the only Masai TV station in the world. I love their culture. And of course, I love the fact that now their young girls and boys can be motivated to be in media industry, especially TV hosting, which they didn't have. So, Enchipai TV is a dream for them, not for me. Mine was passion, is a dream for them. Leo umekuja hapa ku support Njoroge. Labda unaweza tuambia urafiki wenu ulianzia. Njoroge was my colleague back then in MediaMax. I know Njoroge from 2013 until he left for Royal Media. He has been a good friend in at work and in church where I minister. Wewe ni mtangazaji, pastor na bado wewe ni comedian. Una manage aje kushikanisha hizo kazi zote na mpaka sasa hivi nafungua TV? Ukiamka upata kwako kuna shida uta manage. What keeps you going? What keeps me going is knowing that there is tomorrow. That is what keeps me going. Knowing that there is tomorrow. If I will wake up one day and get that there is no tomorrow, I would be motivated. But because tomorrow lives and God is there, I get motivated every time I sleep and when waking up. Okay. Bwana Kingei, mimi naitwa Ivan Bramwell kutoka Ivan TV. Ningependa nikuulize, inakuwaje wakati uko kwenye huduma, wakati wewe ni mchungaji? Kuna wakati wanadamu huwa wanaanza kukutupia maneno wakisema comedy na uchungaji inaingiana vipi? Wewe huwa unajitetea namna gani? Hiyo ni kawaida. Haikosi. In this world hata wewe upendwi na kila mtu kwa sababu wewe sio muuzaji wa ice cream. Na hata muuzaji wa ice cream apendi na watu wa pneumonia. When Jesus called Peter, Peter was not a saint. He was a fisherman. So being a comedian does not mean that God cannot call you. If he cannot, then he would have not created comedians. Yes, we are used vessels and we are good even than people who claim they are called. Yes, because kwa Mungu sio kuboeka. Okay, this might be quite disturbing, eh? Kuna hii group inajiita Chukwara Nairobi. Most of the time wana perform ngoma yako na nilisikia fununu kwamba hizi ni fununu, eh? Inasemekana uliwaambia wasi perform ngoma yako. Hao ni kweli? Nilikuwa nimewakataza. But kama nyinyi si mna record content. You don't know who will use this content after you. Kuna mwenye ataenda ikate vile nyinyi hamjai package na ku copyright. Nilikuwa nimewakataza until they cleanse their name. Nilikuwa nimwambia zitu kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema ni yao. Na get. So I had to protect my content lakini sinaga ubaya na hao. Kuna hiyo story fulani ni trend that walikon about 500,000 which you don't know whether it's true because when they let your story ikazungumziwa sana kwa mtandao. Do you still have something? Mko na beef so na wao? When I raised that, they sorted the mess with the owner. They are good to go. Wao uko na beef na wao? Sasa si mimi walikon. But you're the one who brought the story. Yes, sasa unajua mimi kama wewe ni mtangazaji. Kazi yako si ni kuwea grievance. Wakisort mwenye grievance, wewe sasa unaia ya nini tena? Mimi sina beef nao kwa sababu sio beef haiko yangu. Kazi yangu ni kuripoti. Wewe unaweza kuwa na beef na radio kwa sababu imesema wewe ni mweusi. Unatumia message gani Chokora Nairobi? Waendelee kuchapa job. Hii ni Nairobi, watafute unga. Nairobi. Ungependa kuwa support yani. Ile italingana. Kingei, wewe pia ni msanii na kumekuwa na vita sana, watu wanapigana, eti wasanii wa nje sana wanapiga Kenya na wasanii wa Kenya waende sana nje. Wewe unadhani ni nini hicho wasanii wa Kenya wafanye? Sasa msanii kuja Kenya na mwingine kwenda nje, unajua katika usanii kuna favor pia, si ni kama tu watangazaji? Unataka kuniambia ni watangazaji wote wameenda UK? Na uwezi kasirika juu hujaenda. Mtu akikubalika aende kwenye kote anataka kwenda. Even the Bible says Mungu aliambia Abraham toka kwenu uenda kwa wenyewe. So kama baraka yako iko TZ, endea huko. Eh? Mimi ukiona nimeingia ndege nimeenda ku preach UK, achana na mimi. Si ni baraka yangu imepatikana huko. Waende wachape kazi. So do you think hapa tuko wasanii, eh? Kuna vita bado inafua jana, vita ya Eric Omondi na wasanii wengine. Akisema eti wasanii entertainment industry is dead. Kwa sababu wasanii wamelala na wafanyi kazi. So kama yeye amekufa, kama yeye amekufa wengine wako hai. That is why nyinyi mna record. So si hata nyinyi wasanii? Yeah.
Are you dead? So Kenge, unajaribu kutuambia kwamba Eric Omondi amekufa? Sijasema amekufa. Don't misquote me. Unajua nyinyi nawajua. Nataka ni hapa unataka ni misquote muende mkaseme. Of course mimi sikubaki kwa industry ya Kiswahili ama Kizungu. Yeah. But ni vibaya kusema industry is dead while you are still inside. Yeah. The industry is big. It's alive and it's kicking. What ends ni wakati wa mtu. So what's your take on Eric Omondi's statement? Aende tu polepole, awache wasanii waanguke wainuke. Hivyo ndio kuna kuanga, you fall you rise, you fall you rise. Hata kuna siku mlikuwa mmesema Meja ameisha, sasa si amerudi. Si kila mtu anataka kufanya collab na yeye. Usanii ni kuanguka, tukifanya nini? Tukisimama as vile kunaenda saa hii. Okay. Si zamani mlikuwa na cassette, siliisha. Yeah. Kwa kuja disk, si imeisha. Wakuja flash disk, si imeisha. Watu wanatoa ngoma zao wanaweka boom play na wapi kwingine kote. Yeah. Usanii ina change na times. So do you think Kenyans are supporting foreign music kuliko ya hapa Kenya kwetu? Sasa ikiwa mimi nikisikia song ya nje inifurahishe, nisikie msanii kama Don Moen anasema Lord I praise you, Lord I worship you, inibariki. Alafu hapa pengine uniekee song yenye hata si understand. Kama gani? Ati kwa Yesu ni maganji wananibamba wanavuta mabaya. You know my friend. Kama mimi sisikizai kitu yenye sisikii. Juu ndaumwa na kichwa. Eh, mimi si msafiri wa basi za Githurai. Yeye ndiye anaekea kwa chochote asikize afi. In my own time nitataka kusikiza ngoma nasikia, naelewa na ninaifuata. Inasemekana kwamba sasa hii wasanii. Does that mean you don't support Gengetone? Because nimesikia umetaja kitu hapo kama Gengetone. Sasa mimi personally hata sijui nani wewe umesema. Gengetone ni sasa ni unaona, angalia unajua kwanza niko na cola. Sawa. So angalia line yangu ukiniambia sasa niulize kuhusu wasanii wa gospel. That is where I am. Yeah. Siku ile nitajua Gengetone anasikia venye wanasema, nitajua kama nitapenda ama sitafanya nini. Sitapenda. Because I cannot listen too much to what I cannot talk about. Yes. Na si kama nitawajua nitafurahi sana. So inasemekana kwamba sasa hii wasanii wa gospel wengi sana wananua views. Wewe kama msanii mwenye uko kwa gospel na mtu ambaye amekuwa kwenye entertainment sana, unaweza semaje kuhusu jambo hili? Sasa kama hiyo ndio biashara ya mtu na apate wa kumuuzia views na afuatwe, anunue. So ukipata hivi unanunua? Mimi? Mimi siwezi nunua. Hii ni jina kubwa bro, nauzia. Ni brand. Hii ni brand. Advice gani unataka ma youth wenye wanaingia kwa hii industry? Ningependa kuambia usanii, ningependa kuambia hivi. Na hii ndio nitamaliza naye. Usanii ni gharama. Usanii ni effort. Usanii ni kutokufa moyo. Na ukiona mtu akukushika mkono, umheshimu. Okay. Tembea na yeye. Sisi pia kuna watu walitushika mkono na ndio maana na sisi unaona kuna watu tunashika mkono. Okay. Heshimu watu. Kuwa mpole tu. Dunia inataka upole siku hizi. Be cool. Then usikufe moyo. Dunia ni pana. Kama utakikani Kenya, wa Tanzania wako ready kukusikiza. Kama utakikani Tanzania, Malawi wako ready kukusikiza. Yes. Yes. Unajua gospel chairman wa gospel industry hapa Kenya? Mimi gospel industry chairman wa gospel mgani, unajua ni mingi. Sasa unauliza MCSK ama Music Corporation? Yani I'm asking the chairman wa gospel industry ya Kenya. Mimi ni Mkikuyu, chairman wetu ni Ben Githae. So ukiniuliza kuhusu Wajaluo ndajuaje Okelo mambo muziki wa Kiswahili, ringtone. Nani ringtone? Namjua. Ndio chairman. Unaweza kubaliana naye kuwa chairman hivyo? Sasa kama ni chairman mahali anaheshimika, si ni sawa? Lakini upande huu mwingine amtambui. Sasa mimi hatujawahi keti, hatujawahi patana, hatujuani. Hatujawahi keti. Na mimi kama ni Ukikuyuni, si tumekuwa event ya Wakikuyu. Yeah. Si umeona vile wamejipanga? Nimeona. Tunajua vile tunakuwa tumejipanga, mwenye huwakilisha, mwenye upeleka mambo ya Wakikuyu. Sasa ukiniuliza kuhusu mimi Mkikuyu, nitakwambia kuhusu Wakikuyu. Ringtone kama wakiketi na wale wako uptown, yeye ndiye chairman wao. Haina shida. Juu hata kuna chairman hamjui na ako maybe Kisii. Unajua maybe Embara Mbamba ndiye chairman wa wale wanaingia kwa maji. Wanaingia kwa maji na uwezi bishana. Kwa sababu Ben Githae hujaimuona akiingia kwa maji. Si ni ukweli? Yes. So mtu akiwa chairman mahali yako na anapendeka na anaongoza vizuri, si aongoze tu. Message moja kwake. Kwa nani? Kwa Ringtone. Aongoze vizuri. Si ni chairman? Aongoza watu vizuri. Sana. Thank you guys. Nashukuru. Asante sana. Thank you. Si mahasora. Si mtapata DP.